Raila Amolo Odinga, mimi nakuambia afadhali tuteseke miaka 2 ili wa Kenya wale walikuwa wanaiba Ruto wapate na adabu. Wana pikipiki wote wamesema ukitangaza tu saa 8 leo ni hapo kila mahali. Na mimi nataka niseme hii maandamano haitakuwa Nairobi peke yake. Kama leo baba akishamaliza kuongea, nachukua ndege na landi Kakamega County. Nataka niende nionane na vijana huko, kwa sababu wameniambia pia wamechoka. Na tusifanye tu, wameniambia tusifanye tu maandamano Nairobi peke yake. Hata huko Kakamega, Busia, Ukambani wamenipigia. Yani kila mahali watu wamechoka. Unajua Ruto anafikiria ati ni hapa tu Nairobi. Wakati maandamano itaanza ndio Ruto atajua hata Sugoi, hata Mugurua Ruto amenipigia. Akaniambia hata pia mimi nimebeba mikono juu. Hata chifu wa Ruto amenipigia. Amesema Ruto tawi. Kazi yake ni kutenga. Yeye anasemanga tu nimetenga. Hajaifanya nimefanya. Hapana, hiyo kwa Ruto hakuna. Hata nafikiria venye alikatia Recho, alimwambia nitapeleka mahari mpaka leo hii. Sijui kama amepeleka. Nikiongelea mambo ya gas, amedanganya wa Kenya ati gas zinatoka Tanzania. Uongo. Ruto ndio mwenye gas na mtoto wake yule ameolewa Nigeria. Ati wanataka kumaliza Raila juu anaunda gas. Mimi nataka niseme ya kwamba Raila uwezi mumaliza. Na mimi nataka niambie wa Kenya, Raila anawapigania. Niambie ni siku gani Raila Amolo Odinga hata akiacha kupigania wa Kenya atalala njaa kwake. Familia ya Raila Odinga ni familia ambayo imetengeneza pesa. Mattress ya Raila ni pesa. Gari yenye Raila anaendesha ni pesa tupu. Kwa hivyo mimi naambia wa Kenya, hii vita si ya Raila Amolo Odinga. Raila ameona wa Kenya wanakufa njaa. Wa Kenya wanateseka. Na ndio anasema ya kwamba lazima mabadiliko ipatikane Kenya. Na wale wanasema ya kwamba at Raila kama Cleophas Malala, nimemuona Citizen. Na mimi nataka niambie Cleophas Malala, na nimekasirika na Cleophas, dunia mzima ijue, wakati Cleophas Malala alikuwa senator wa Kakamega County, kama yeye anapenda watu wa Kakamega County, kwa nini aliandika mama mkwe kwa ofisi yake? Mbona hukuandika mtu mwingine? Ama wamama walikuwa wameisha Kakamega County. Unakuja kwa media kusema ya kwamba ati Raila Amolo Odinga ni mtu anajipenda, ati wakati alienda handshake alienda peke yake. Wakati Raila alikuwa anaenda kujiapisha, Mudavadi alikuwa wapi? Wetangula alikuwa wapi? Mnatakanga tu watengeneze. Na mimi namalizia kuambia Waluya, hii message ifikie Waluya Western Region, Bungoma, Kakamega, Busia na Vihiga kwa Musale penye hata hajaijenga choo. Nataka kuambia hivi, kama Waluya wako saidika wakati wa Raila akiwa prime minister, hii serikali hii Waluya hawawezi saidika. Mtazidi tu kutembea, Musale atazidi kufanya ghost work kwa serikali, na mtazidi kuambia mvunje vyama, na mtazidi kusukuma. Na Cleophas Malala, Raila sio rika yako. Mimi ndio rika yako. Mimi ndio nitabishana na wewe. Na mimi nimekujua. Wewe ni mkora, wewe ni conman. Kakamega ulikataliwa kwa sababu kama wewe ni kiongozi, ulienda kupinga mashini ya Mumias kwa nini? Kwa hivyo naambia Waluya, Raila Odinga si mtu mnafiki. Raila Odinga ni mweupe kama hii maji. Sasa ile anafight, huwa anafight peke yake. Matunda ikikuja mnaanza kumlaumu. Nimesikia Cleophas Malala akisema ati airport Raila wakati ameenda handshake wakajenga airport Kisumu. Ingia kwa katiba ama mkataba ile ya Kibaki na Raila walikuwa wamepropose nini Kisumu? Hiyo ni kitu ilikuwa imepitishwa kitambo. Na kama Raila Amolo Odinga ni kiongozi wa Nyanza
na si kiongozi wa Nyanza peke yake, ni kiongozi wa kila Kenya mzima. Hiyo airport ya hiyo Kisumu ilikuwa ijengwe, hata kama Raila angeenda handshake ingejengwa. Na wewe pia Mudavadi, juzi nimeona wakifungua wanataka kutengeneza airport Kakamega, huku kukua huko walituma watu wengine kwenda kufungua. Wewe Mudavadi, mimi nakwambia ukweli, ulisema Raila ni mzigo. Wewe ndio mzigo kwa Waluya, wamekukataa Western. Tafadhali jipange na uende nyumbani. Thank you very much.